Yo, what's up guys? Leo tuko ndani ya Mombasa. Mumekuwa mkiniambia kuna fan wangu fulani amename road after me majamaa. Tumbili road. Ni bazu mmoja mzito sana. Anaishi pale chini. Hebu onyeshe. Anaishi pale chini hiyo geti ya pili tu kutoka hapo hiyo geti ya pili. Ni big fan wangu. I really appreciate na mafans wale wote wamekuwa kinitumia hii picha wananiambia Tumbili, this and that. So imebidi leo tukatembea Tumbili Road courtesy. So nashukuru sana. I don't take it for granted my jamaa. I really appreciate. Tumbili Road. Ukiwa Mombasa ni metro unapitia Tumbili Road. I don't know the name. Akienda wapi? Akienda wapi? Unapitia especially kama unaenda airport. It's named kama unaenda airport kwa sababu ni jina kubwa. Jina muhimu sana, metro unaipitia ukienda airport. Shukrani sana majamaa kwa wale wamekuwa kinitumia picha wananiambia kuja Tumbili Road. Tumbili Road, Tumbili Road. Nimesema lazima leo nifike hapa ndani Tumbili Road. So Tumbili Road very important. You know sisi kama public figure hata Eric Omondi tarehe 20 mwezi wa 4 tuko na kipindi pale National Theatre. Young, funny and African. Ndani ya the most wanted comedy show. Tupatane pale. Tumbili Road.